Abu Bakar ni Siddiq baada salatul fajr atoka mbio aelekea nje ya Madina. Umar ibn al-Khattab asema huyu bana kawaida yake huyu. Ukimwona hivi kuna amali ashatushinda nayo. Yuenda wapi huyu? Umar amfuatilia nyuma nyuma mpaka anamuona anaingia kwenye nyumba fulani. Siku ya pili ya tatu asema najua hapa kuna jambo huyu. Umar amsubiri akitoka Abu Bakar aingia. Vile vile amkuta bibi mwingine kipofu yuko pale. Amwambia ni nani yule anayekuja hapa? Amwambia simjui. Yuwafanya nini? Asema mimi kipofu simuone. Asema kila asubuhi huja kusafisha nyumba, akajaza maji. Khalifa wa Kiislamu, raisi, atusafishia, atuingizia maji kwenye vyombo vyote, alafu ananilisha mimi kipofu tende. Umar ibn al-Khattab ashaijua kazi ile ya subiri. Siku alipokufa Abu Bakar, kufa day one kufarika Abu Bakar, baada salati al-fajri akaenda kuifanya kazi ya Abu Bakar. Alafu akimaliza atoa tende, anza kumlisha ule mama. Mama kugusa tende ya kwanza tu kuimenya, amwambia amata sahibuk, kwani huyu rafiki yako amekufa? La ilaha. Huyu rafiki yako amekufa? Jamali kipofu kwa tende ametambua kwamba huyu bwana hako tena ulimwenguni. Amejuaje huyu? Faqala ma adraki, nani amekupa habari? Umejuaje? Qalat, ilikuwa tende zake akizitoa mbegu akitoa koko. Hii yako naona ina koko ndani, nimejua siye. Siye yule ashaondoka ulimwenguni. Jiulize wewe, ukiondoka utaliliwa na nani mtaani? Ukiondoka athari gani itaona? Watu watajua kuna upungufu, tumeondokewa na mtu. Nani atajiuliza kwamba tuna mtu ametuondokea ulimwenguni? Bali kinyume, labda ukiondoka jamaa waseme tumepumzika, alhamdulillah, limekufa lile jamaa. Wallahi haya maisha ni mafupi sana, lakini maisha haya yaweza kukupa maisha mazuri ya kudumu daima, kama utayatumia haya maisha mafupi, ukayajulia lengo lake katika kuishi kwako. Mtumikie Allah tabaraka wa taala, mtii Allah, ishi kwa kumwabudu Allah, ishi kwa kufanya mazuri, ishi na viumbe vya Allah vizuri.